Mwanambaya ni miongoni mwa shule tatu za kata hii ya Mipeko. Shule hizi zilikuwa hazina maji. Angalau Mipeko na Mwanajirati na wenyewe walipata ufadhili, na sasa Mwanambaya pia tunapata ufadhili kutoka taasisi hii ya African Reflection Foundation. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza changamoto ya maji kwenye shule zetu. Tunawashukuru sana. Mimi kama diwani ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hii, mara kadhaa nimewasiliana na mkuu wa wilaya kumweleza changamoto zetu, na mkuu wa wilaya Biadija Nasi amesikia na akawatafuta nyinyi, mmekuja kutusaidia. Tunasema asante, asante, asanteni sana.